Kwa umbali, halaiki ya watu inaonekana ikisongamana kwenye lango kuu la uwanja wa Greens wa Kericho. Walinda lango wakionekana kuwezwa na umati huu, huku manyunyu ya mvua yakiwamwagikia bila kujali. Ilikuwa siku kuu, siku ya kusherekea mashujaa waliopigania uhuru wa nchi ya Kenya. TL Promoters, peperusha bendera, shangwe na vigelegele, wanaoboresha afya. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya mashujaa. Moja, afya yetu, maisha yetu. Takriban saa 7 usiku, halaiki hii ya watu ilianza kujimoa kwenye uwanja huu, ukitupilia mbali hali ya utelezi wa ardhi na baridi iliyokuwa imegubika eneo hilo. Uwanja wa Greens wa Kericho wenye uwezo wa kusitiri watu 10,000 ulikuwa umejaa pomoni kufikia saa 1 asubuhi. Kufikia mwendo wa saa 3, viongozi wote walikuwa wamewasili na kukalia viti vyao. Waliohudhuria ni waziri wa afya Susan Nakumacha, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, waziri wa mazingira Swipan Tuya, waziri wa biashara Rebecca Miano na waziri wa jinsia Aisha Jumwa. Rais William Ruto alifuatia dakika 15 baadaye kwa ustaarabu, ambapo alikaribishwa kwa shangwe, vifijo na nderemo. Sherehe ya leo, moja, mbili, peperusha bendera, salimia Mheshimiwa Rais, mashujaa, afya nyumbani. Alielekea na kukagua gwaride la majeshi ya ulinzi. Maonyesho ya wanajeshi yaling'oa nanga, ambapo vitengo mbalimbali vilionyesha umahiri wao. Gwaride la vikundi wanafuata hivi sasa, akisaidiana na inspekta Nikole, akisaidiana na chifu. Wanaskauti kutoka chekechea hadi vitengo vya juu vilipiga hatua uwanjani huo, vikidumisha mada ya siku hiyo. Mheshimiwa Rais, ni kuanzia miaka 7 hadi 9 kama sungura. Vikifunga awamu ya uigizaji, vikundi tofauti vilitumbukiza Rais William Ruto kwa muziki wa kitamaduni. Vikundi hivyo vikinengua viuno na kusakata densi viliadhimisha siku ya mashujaa nchini. Huku siku ya mashujaa ikihitimishwa, umati wa waliohudhuria unamwaga Rais William Ruto kwa heshima ya kipekee, wengine wakionekana kupeperusha magwada yao hewani, kila moja akionekana kujawa na furaha isiyo na kifani. Rasharasha ya mvua ikifunga siku ya 60 ya mashujaa nchini. Nikiripotia runinga ya Kak, jina langu ni Kelvin Moshiri.